A'udhu billahi minash shaitani la'in rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Sala na salamu zimshukie habibi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, tukutangulize kwa salamu ya Kiislamu, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kisha tukutake uungane nasi katika kipindi chetu hiki. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika msururu wetu wa vipindi vinavyokwenda kwa unwani ya Karbala, chuo cha mwamko wa kijamii au chuo cha mwamko wa jamii. Niliye naye katika studio zetu hizi kama kawaida kuendeleza mada zetu hizi za kuangalia malengo hasa Imam Ali Hussein alayhi salam kusimama yalikuwa ni gani, si mwingine bali ni Sheikh Rehani Yasin. Nami kama ilivyo kawaida ninaitwa Hassan Roki. Moja kwa moja kwako Sheikh, salamu alaykum na karibu sana katika kipindi chetu. Assalamu alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahsantum. A'udhu billahi minash shaitani al-a'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in, innahu khayrun nasirin wa mu'in. Was-salatu was-salamu ala khayril anam Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli. Watukufu watazamaji, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa mara nyingine tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tawfiki adhim kama hii ambayo aliyotupatia, tawfiki ya kutukutanisha tukiwa wenye afya na tukiwa salama salmin. Lakini pia bila kusahau kutanguliza kutoa salamu za rambirambi kwa imamu wetu wa zama, al-Imamu al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, lakini viongozi wetu na waumini wote kwa ujumla kwa masaibu hizi tunazoziishi na kwa masiku haya mazito tunaoyaishi, masiku ya kumbukumbu ya kile kilichoikuta nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika ardhi ya Karbala. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tukijaribu kuzungumza baadhi ya siasa ambazo zimekuwa zikitumika ambazo zilitumia uongozi wa kipindi kile katika jamii, kwa sababu tumezungumza kwamba ili tuweze kuelewa maneno ya Imam Hussein pale aliposema kwamba inna dunya qad taghayyarat wa tanakarat wa adbara ma'rufaha. Ili tuweze kuelewa maneno kama haya, tunahitaji kudurusu na kuisoma jamii ya kipindi kile. Kwa kuijua ile jamii ndio tutajua kwamba Imam al-Hussein kumbe ni kitu gani alikuwa akizungumza. Alipokuwa anazungumza kwamba dunia imeharibika, yakusudia kwamba jamii imeharibika, jamii imebadilika, sio ile jamii ambayo aliyoiacha Mtume. Kwa kusoma mazingira ndio tutajua kwamba ni kiasi gani jamii ilikuwa imeharibika. Na ni kwa nini al-Imam al-Hussein aseme kwamba fa inni la ara al-mauta illa saada. Naam. Wal hayatu ma'a adh-dhalimina illa barama. Lakini pia akaendelea akisema kwamba an-nasu abidu ad-dunya. Kwamba watu wamekuwa ni watumwa wa nini? Wa dunia. Lakini pia akisema kwamba mimi nimeona, mimi sioni kifo isipokuwa ni utukufu, na kuishi na madhalimu ni kwamba ni nini? Ni uovu. Maneno kama haya hatuwezi kuelewa kwa undani zaidi ni mpaka tujaribu kudurusu kile ambacho kilichokuwa kinatokea katika jamii. Na kuidurusu jamii ya zama zile, jamii ya zama zake ilikuwa ni jamii ya aina gani? Na ni kwa nini mtu anaweza kujiuliza maswali? Inafikia hatua mjukuu wa Mtume, mjukuu ambaye Mtume alikuwa akimuona yuaja anakwenda kumpokea, lakini wakati mwingine anampakata, wakati mwingine anambusu. Lakini Mtume anasema kwamba al-Hasan wal-Hussein sayyida shababi ahli al-janna, kwamba ni watu wa peponi. Lakini zaidi ya hapo, lakini pia al-Imam al-Hussein ni katika wale watano ambao Mtume aliwachukua kuwapeleka katika nini? Katika mubahala. Lakini pia ni khamisu ashab al-Kisa. Ni mtu wa tano katika wale watu wa mwisho kabisa katika watu wa Kisa. Mtu wa namna hii inakuja na toka kwenda kufanya mapinduzi, anakosa mtu wa kumnusuru. Anaongea katika ardhi ya Karbala akisema hal min nasirin yansuruna, anakosekana mtu wa kwenda kufanya nini? Kumnusuru. Inakuwaje sasa hapa? Ili kuweza kujua majawabu ya maswali yote haya tunahitaji kudurusu jamii, kuiona kwamba ni jamii ya aina gani. Jamii ilikuwa inapelekea mpaka watu wawe wanamuona ni mjukuu wa Mtume, alafu wanashindwa kwenda kumpa nusura, wanashindwa kwenda kumsaidia. Ni yale na siku shindwa tu kumpa nusura, bali wanamua. Ahsantum. Ahsantum. Zaidi ya hapo wanaungana na kwenda kufanya nini? Kumuua. Na Imam alikuwa kila wakati yani mpaka amekuja amesema ayuhannas ansibudi man ana. Ahsantum.
ansibuni ni hebu nitafuteni sababu yangu ndio kwamba najua mimi ni nani. Hiki kilemba hiki ni kile alichowagiwa mtume wenu. Na upanga huu ni upanga wa nani? Ndio maana baadhi ya wanaodai kuwa ni Muislamu wanasema kwamba kutila bi saifi jaddihi. Baadhi ya wanaodai kuwa ni Waislamu alasaf. Ala kulli hal. Kwa hivyo ili kujua mazingira yote ya namna hii tunahitaji kudurusu na kuisoma jamii kwa kina. Kuiona kwamba jamii ilikuwa imefikia katika uozo wa kiasi gani. Ilikuwa imeharibika kiasi gani kiasi kwamba watu wananunuliwa, wanapewa pesa kwa sababu kujaribu kuwagawa kuligawa jeshi la maadui, jeshi la adui ambao wale askari waliokwenda, kuna wale wanajeshi ambao walioshiriki kumuua Imam al-Hussein, kuna ambao walishiriki kwa sababu ya nini? Tama'an fi dunya. Ikiwa ni malipo, pesa ambazo walizokuwa wameahidiwa kwamba watalipwa iwapo watafanikiwa kumuua mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiasi kwamba watu wanafikia hatua wanaweza kununulika, wananunulika. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ile siasa tulqama, siasa ya kuweza watu kuporwa mali zao, kiasi kwamba mtu hana uwezo wa kupata nini, wa kupata pesa, anakuwa hana uwezo wa kuwa na chochote kulisha familia yake. Kwa hivyo sasa anapotangaziwa dawa ya pesa kwamba aende akafanye hivi ili apate pesa, anafanya nini? Anafanya. Lakini yote haya tunapoyasema haina maana kwamba ndio mubariri wa mtu kufanya nini? Kufanya maovu. Kwenda kufanya maovu. Yaani njaa sio mubariri ya kwamba wewe uende ukaibe. Ndio. Uende ukauwe ili upate pesa. Hapana. Kwa hivyo tunaposema na mambo yanamea tuna maana kwamba tunatetea kile ambacho alichokifanya, kwa maana walikuwa na njaa, walikuwa wanahitaji pesa. Kwa hivyo wameletewa pesa ili waweze kwenda kumuua nani? Mchukua kwa kala wa alfu kala. Yote haya hayawezi kuwa ni nini? Ni sababu ya mtu kufanya hivyo. Ala kulli hal, tulisema kwamba tuliishia katika nukta namba 3 ambayo ilikuwa ni siasa ya wadhu wal ahadith. Siasa ya kuweka hadithi imma dhidi ya Ahlul Bait au kwa faida, ya Muawiya. Moja katika hadithi ambazo zilizokuwa tumesimama tumebabazo tulikuwa tunasema kama tutakuja kuzifafanua zaidi, moja katika hadithi ambayo ilikuwa imewekwa dhidi ya al-Imam Ali ilikuwa ni hadithi aliyopokea Abu Huraira inayosema kwamba al-Imam Ali alichumbia kwa Abi Jahal. Alitaka kuoa binti ya nani? Abi Jahal. Ya Abi Jahal. Abi Jahal ambaye ni maarufu kwa wadui, kwa wadui dhidi ya Uislamu. Kwamba mtu kama al-Imam Ali anataka kuoa nani? Binti yake. Hali hii ilimchukiza nani? Mtume. Kwa mujibu wa maneno haya yanavyonukuliwa, hadithi hii inavyonukuliwa, anasema kwamba baada ya Imam Ali kuchumbia, Mtume aliposikia, alipopata habari kwamba Imam Ali amechumbia binti ya Abi Jahal, Mtume alikasirika. Akasema waqala la tajtami ibnatu waliyillah wa ibnatu aduwillah. Hawezi kukusanyika binti ya wali wa Mwenyezi Mungu na binti ya adui wa Mwenyezi Mungu katika nyumba moja. Haiwezekani. Falyufariq ibnati waliyaf'al ma yurid. Kama anataka kumuua binti ya Abi Jahal, basi amwache kwanza binti yake afanye anachotaka. Hii ni hadithi ambayo iliyowekwa, ilikuwa ina malengo. Moja katika malengo ambayo alikuwa hadithi inaitazama ni haya yafuatayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu, wale ambao wanaomuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa lahum adhabun mahina. Kwamba wale ambao wanaomuudhi Mwenyezi Mungu lakini pia wakamuudhi mtume wake, Mwenyezi Mungu amewalaani. Yaani wamelaaniwa na nani? Na Mwenyezi Mungu duniani na akhera. Lakini zaidi ya hapo watakuwa na adhabu nzito siku ya kiyama. Wanachotaka, alichokuwa na kilenga Muawiya, moja kwamba al-Imam Ali naye pia ni katika watu waliofanya nini? Walio muudhi mtume na hivyo wakamuudhi Mwenyezi Mungu na vitali wakawa wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika watu ambao ni mal'unun Imam Ali alichokuwa na kilenga Muawiya kuwa Imam Ali ni katika watu waliofanya walolaani. Kwa min ajili hiyo usishangae yule mmoja katika wale ambao waliokuwa wanauliza kwamba Ali yukana yuswali. Kwa sababu mafunzo ya Muawiya ni kwamba Ali alilaaniwa na Mwenyezi Mungu. Mtu aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu inakuwaje anakuwa ni mtu ambaye anaswali?
Kwa hivyo haya ni mazingira ambayo yalikuwa yanatengenezwa katika nini? Katika jamii. Kwa hivyo hii ndio jamii ambayo iliyokuwa jamii ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Hii ndio jamii ambayo aliyoishi al-Imam al-Hussein, jamii ambayo iliyokuwa imenyimwa matashi na maamuzi. Jamii ambayo inayoamini kwamba Ahlul Bait si lolote, sio chochote. Ahlul Bait anaweza akafanya chochote. Kwa hivyo anaweza kauliwa, anaweza akafanya, kwa sababu ni mtu wa kawaida tu. Hii ndio jamii ambayo iliyokuwepo. Kwa hivyo hizo ni katika hadithi, katika siasa ambazo zilizokuwa akizifanya hadithi za namna hiyo. Kwa alikuwa akiziweka hadithi kama hizo. Kwa minajili hiyo ndio maana Muawiya alikuwa akidhulumu, lakini yubariru dhulmu. Alikuwa akitengeneza nini? Akijaribu kuambia watu kwamba haya anayoyafanya bi qada'i llahi wa qadarihi. Siasa ya madha, siasa ya kwamba mtu masulubu al-ikhtiyar, mtu sio muamuzi, hana maamuzi. Kwa hiyo alikuwa akipokonya mali watu wakifanya itiradha, anakuambia nimezipata bi qada'i llahi wa qadari, Mungu ndiye ametaka. Kuna watu wana madharau, kuna watu wana shida duniani. Kwa maana kwamba kushasikia kwamba ni qada'ihi wa qadarihi, kwamba inabidi usalimu amri kwa sababu ndio qada'i ya Mwenyezi Mungu. Wewe ni Muislamu? Wewe si Muislamu, tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu kuna mambo mengine ambayo anafanya nini, anaamua. Basi hii Mwenyezi Mungu ndio ukataka. Kwa kama Mwenyezi Mungu ndio ukataka, wewe inabidi ufanye nini? Ukubali, utii, kwa sababu ndio matashi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo akifanya uchafu, alikuwa kwamba yusbighu bi labs al-Islam. Anajaribu kuupamba kwa nini? Kwa vazi la Kiislamu. Ili watu wajue kwamba anayoyafanya yapo ndani ya Uislamu. Na wala hayako nje ya nini? Ya Uislamu. Ndio maana kwa sababu kama hiyo, usichangae leo wale watu ambao wanaobarir, wanaojaribu kuyapamba yale mambo ambayo wanayofanya baadhi ya wafalme. Ni kwa sababu ni mambo ambayo pia yalikuwa yakitengenezwa zama za nani? Za Muawiya ibn Abi Sufyan. Katika mambo ambayo pia tunaweza tukayataja hapa, moja katika mambo ambayo alikuwa akiyaweka na nukta namba 4, siasa alizokuwa akizitumia Muawiya. Moja katika siasa ambazo alizotumia Muawiya ilikuwa ni siasa ya kumlaani Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Siasa ya laan. Kwa muda wa miaka kadhaa al-Imam Ali analaaniwa katika mimbar. Hii ni siasa ambayo iliyotumika na hii ni siasa ambayo ilikuwa ikifanya. Tunaweza tukanukuu baadhi ya shawahid juu ya hilo. Ndio. Anasema mmoja, ananukuu akisema wakataba Muawiya ila jamii umalihi fil am alladhi samuhu bi'amil jamaa. Sikole mwaka ambao ulikuwa umeita ni mwaka wa umoja. Wa watu kuwa pamoja. Katika mwaka huo ile Muawiya aliwaandikia wafanyakazi wake wote. Inachekesha ibara hiyo kwa sababu bwana mwenyewe anaitwa kabila la fanaita mwaka wa umoja. Asante. Anasema aliwaandikia wafanyakazi wake wote. Aliwaandikia nini? An bari'tu dhimma mimman rawa shay'an min fadli Abi Turab. Moja, kwamba mimi sina dhima na yule ambaye atakayetaja na kuhadithia hadithi yoyote ambayo inazungumzia fadhila za Ali ibn Abi Talib. Lakini pia akaendelea akasema sio Ali ibn Abi Talib tu, pia hata watu wa nyumba yake. Baada ya kuwa ametuma ujumbe huu, kwa hivyo makhutaba wote katika kila swalaatul jumaa katika mimbari, wale ambao walikuwa yake wakalazimika kumlani Ali ibn Abi Talib, katika mimbar. Lakini zaidi hapo watabarauna minhu, walikuwa madha wakijiepusha naye, wanajitenga naye. Naam. Wayaqauna fihi wa fi ahli bait, walikuwa wakijaribu kutaja machafu na kuweka hadithi dhidi ya watu kama hawa. Kwa hivyo hizi ni siasa ambazo alizokuwa akizichukua Muawiya katika jamii, na jamii kwa bahati mbaya ikawa imebeba siasa hii, ikawa imechukua siasa hii na kuipeleka siasa hii katika jamii, na jamii ikawa imeathirika na siasa kama hii. Kwa miaka mingi sana akawa Imam Ali analaaniwa. Sio kwamba ilitumika kwamba ni wiki moja, wiki mbili, jumaa moja, jumaa mbili, miaka kadhaa. Al-Imam Ali yul'anu fil manabir. Analaaniwa katika nini? Katika manabir, katika mimbar. Mbali mbali watu wanaendelea kumlaani Ali ibn Abi Talib. Leo hii wanasema karramallahu wajhahu. Kipindi kile walikuwa wanasema laanatullah alayhi. Ndio walikuwa wakisema hivyo. Na ndio maana kwamba katika ile khutba ya salatu al-jumaa kwa upande wa wenzetu wa Ahlus Sunnah wal Jamaa,
kuna kipengele wanafikia wanasema kwamba inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghy. Inasemekana kwamba sehemu ya hii nukta hii hapo kabla kipindi cha Muawiya, hii sehemu ilikuwa inawekwa, ndio ilikuwa sehemu maalum ya kumlani nani? Ali ibn Abi Talib. Badala yake, yani ukiondoa maneno haya ndio palikuwa maneno ya laana ya Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Naam. Ambapo leo hii wanasema karamallahu wajhahu. Yani ikiwa na maana hii karamallahu wajhahu, ukiwauliza tahali sunna wanasema maana yake kwamba hakuwahi hata siku moja kuabudu au kusujudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wao kitu ambacho kinakiri wanakiri, lakini ukisoma katika historia unakuta kwamba la Imam Ali alikuwa analaaniwa na alikuwa anaonekana kwamba ni mtu wa kawaida katika jamii, bali wengine wakiamini kwamba maka anayuswali kwamba Imam Ali alikuwa afanye nini haswali. Hii ndio jamii ambayo aliyoishi Imam Hussein. Hii ndio jamii ambayo iliyofikia hapo. Lakini sasa nadhani kwamba kabla ya mapumziko swali kwamba kwa nini Imam al-Hussein pamoja na yote haya kipindi cha Muawiya hakufanya mapinduzi? Ndio. Akaenda kufanya mapinduzi kipindi cha nani? Kipindi chake. Cha Yazid. Alimwacha Muawiya afanye alivyotaka, lakini akaja kutaka kufanya mapinduzi wakati wa Yazid. Nadhani inshallah baada ya tuje baada ya mapumziko. Ndio, mpendwa mtazamaji usiende mbali, tutakuwa ni mwenye kurudi baada ya muda usiokuwa mrefu kulijibu swali ambalo ameliuliza shekhe. Je, Imam Hussein kwa nini hakusimama dhidi ya Muawiya, akasubiri mpaka wakati wa Yazid ndipo akafanyaje akasimama? Ni baada ya mapumziko mafupi tutakuwa ni wenye kujibu swali hilo, usiende mbali. Na mpendwa mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili. Shekhe, swali ni kwa nini Imam Hussein hakusema dhidi ya Muawiya, akasubiri mpaka wakati wa Yazid? Naam. Nadhani hili ni swali ambalo nawezekana wengi likawa linapita kwenye vichwa vyao. Mtu anajiuliza kwamba kuna machafu mengi ambayo Muawiya aliyafanya. Kwa nini Imam Hussein alayhi salam baada ya kuwa ndugu yake Imam al-Hasan amefariki na yeye tayari ndio kiongozi kwa mujibu wa sheria, lakini pia zaidi ya hapo kama tunavyoambiwa kwamba kwamba Hassan na Hussein imamani ni maimamu wa ulikama au qaada, sasa wamesimama au wamekaa, yani kwa maana kwamba wameachwa kuwa waongozi au wameziuliwa, lakini watabaki kuwa ni viongozi wa nini sharia. Jawabu juu ya swali tunazo kujibu mambo mawili. Nukta ya kwanza, moja ni kwamba mkataba, muahada, makubaliano baina ya Imamu al-Hasan na Imamu na Muawiya. Kipindi cha Muawiya kama tunavyojua, kipindi cha Imamu al-Hasan kulikuwa kuna suluhu ambayo iliyofanyika baina yake na nani? Na Muawiya. Kwamba moja katika makubaliano ni kwamba uongozi wa Muawiya baada ya kuwa Muawiya Imam Hassan amemwachia Muawiya aongoze, kwa makubaliano kwamba Muawiya akifariki uongozi utakuwa ni Imam al-Hasan. Na kama Imam al-Hasan atakuwa ameshafariki uongozi utakuwa ni nani? Wa Imam al-Hussein. Nukta hapa ilikuwa ni kwamba mkataba ilikuwa ni mpaka Muawiya afanye nini? Afariki. Kwa hivyo sasa al-Imam al-Hasan, al-Imam al-Hussein kama angefanya mapinduzi dhidi ya Muawiya, maana yake ni kwamba al-Imam al-Hussein amevunja moja katika makubaliano yaliyo katika nini? Katika mkataba. Kitu ambacho imamu hawezi kukifanya kwa sababu hawezi kwenda kinyume na makubaliano. Na ndio maana imamu Ali kipindi cha
wale makhawarij baada ya vita vya Siffin, baada ya vita Siffin kuinuliwa misahafu kwenye mikuki, Imam Ali akamwambia yule ni udanganyifu. Baadhi wa kakhalifa wakasema la, tuwezi kuwapiga watu ambao wameinua nini maswaif. Akamwambia ana alquran an-natiq, lakini watu wakufanya nini? Hawakuelewa. Hawakuelewa. Imam Ali akawa amekubaliana kwamba wafanye nini, wafanye suluhu. Al-Imam Ali baada ya kuwa makhawarij wamefanya israr, kabla hawajua makhawarij wamefanya israr kwamba lazima tufanye nini, tufanye suluhu, lazima tuweke tufanye maongezi. Kwa kuwa amemtuma mmoja ambaye pia Imam Ali ambaye awakilisha, ambapo Imam Ali pia kuwa radhi yule kwa Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari kwa sababu alikuwa si mzoefu. Unajua masuala ya maongezi yanahitaji mtu ambaye ana dhaka. Na hasa mtu ambaye unaenda kuzungumza naye kama huo unamjua vizuri. Unamjua vizuri zaidi na mbinu zake. Na mbinu zake ni zipi? Lakini sasa Abu Musa al-Ash'ari hakuwa ni mzoefu kivyo, na maana Imam Ali akawa mkhalifu. Lakini kwa sababu aliyokuwa naangalia nukta ambayo tulikuwa tunaiashiria kwamba Ahlul Bait hawakuwa madikteta. Hawakuwa madikteta ambapo walikuwa nawapa uhuru. Angalia hawa walimpinga Imam Ali, walimkhalifu Imam Ali ambao kwa wanaamini kuwa huyu ni imamu wetu ambaye ni maftaradhu taa. Lakini Imam Ali hakuwa huo wala hakuwapiga vita. Bali aliwapa uhuru. Fanyeni hivyo mnavyotaka. Lakini aliwapa sharti moja. Natija lazima muwe tayari kufanya nini? Kukubali. Madamu mekubali nini solo? Ndio. Baada ya kuwa mekuenda pale, yaliyotokea khawariji wakakataa. Wakasema hatuwezi kukubali nini Muawiya nini? Ni Natija leo. Wanarudi tena kwa imamu. Rudi kule kwa imamu. Imamu akasema la. Al-muslimuna inda shuruti. Ndio. Tulikubaliana kwamba tutafanya muswala, natija tutaikubali. Kwa hiyo lazima mkubali nini? Lazima tuende na haya makubaliano mpaka mwisho. Hawa ndio Ahlul Bait alayhi afdhalus salatu wassalam, mashaallah. Sasa tunaporudi katika muahada kati ya al-Imam al-Hasan na al-Imam na Muawiya, ni kwamba makubaliano ni kwamba mpaka Muawiya atakapokufa. Kwa hivyo Muawiya maadamu yupo hai, al-Imam al-Hasan hawezi kufanya lolote. Kwa sababu gani? Kwa sababu lolote atakayolifanya itakuwa ni kinyume cha mkataba. Cha mkataba ambao walikuwa wamewekeana kati ya al-Imam al-Hasan na Imam na nani na Muawiya. Na Muawiya. Lakini zaidi ya hapo, Muawiya pia angepata sababu ya kumuua Imam Hussein. Kwa madai kuwa Imam Hussein amekwenda kinyume na nini? Na mkataba. Moja. Mbili, inakuwaje mtu ambaye anadai kwamba yeye ni mjukuu wa mtume aende kinyume na nini? Na mkataba na Uislamu unasema kwamba almu'minuna inda shurutihim. Kwamba Waislamu wanapowekeana masharti, wanajulikana kwa masharti, wanafuata masharti ambayo waliokuwa wamewekeana. Sasa inakuwaje wewe mjukuu wa mtume ambaye daima uko na mtume ushindwe kufuata yale nini? Masharti yale masharti ambayo rais tumewekeana kwamba usubirie. Lakini pia Muawiya angeweza kumtuhumu al-Imam al-Hussein kwamba ni mtu ambaye anatamani cheo. Ni mtu ambaye anapenda dunia, yatma afil riasa. Ndio. Kwa hivyo kwa sababu kama hiyo, ilikuwa hana budi kwamba alazimike amwache Muawiya muda wake uweze kuisha, mkataba uweze kuisha ili aweze. Na ndio maana al-Imam al-Hussein alikuwa na mubarir shar'i wa kuweza kupambana na nani? Ni Yazidi. Moja, kwanza uongozi wako ulikuwa sio uongozi shar'i, kwa sababu makubaliano ilikuwa ni kwamba baada ya nani? Ya Muawiya uongozi wake kwa Imam al-Hussein. Baada ya kuwa Imam al-Hasan amefariki, kwa sababu Imam al-Hasan alisema kwamba kama nitakuwa sipo, Imam Hussein atakuwa Imam Hussein ndio kiongozi. Lakini Muawiya kaenda kinyume na nini? Na maagano. Kwa hivyo sasa, moja ni kwamba uongozi wa Yazidi ulikuwa sio uongozi shar'i. Ulikuwa sio uongozi wa kisheria bi kulli mawazin. Kwa mujibu wa nini, misingi yote ambayo iliyowekwa na Uislamu. Kwa sababu tunapoangalia katika Uislamu, tuna njia mbili ambazo zinaweza zikatumika katika kufanya nini? Kumteua kiongozi. Sawa sawa, njia ambayo moja inafuatwa na wenzetu wa Ahlusunna na nyingine tunaifuata sisi. Moja ni kwamba sisi tunaamini kwamba al-Imama bin Nas, kwamba uongozi unakuwa binasu shar'i. Na hakuna njia nyingine. Hakuna njia nyingine. Yeah. Hii ni kwa mujibu wa itikadi yetu sisi madrasa Ahlul Bait alayhim afdhalus salatu wassalam. Lakini kwa mujibu wa wenzetu pia kwamba wanasema kwamba uongozi ni kwa shura, kwamba watu wanakaa shura, wanafanya nini? Wanachaguana. Swali ni kwamba kipindi cha kumwainisha Yazid, shura gani iliyokalika kuweza kwa mujibu wa manhaji yenu? Biwifqa mantiqiku. Kwetu salamna jadalan. Salamna jadalan. Kwamba al-imama bishura jadalan. Kwamba tukubaliane na nyinyi. Tusaidieni shura wapi lifanyike kumteua nani? Yazid. Wapi lifanyike shura? Haizi.
Kwa hivyo hakukuwa na shura yote ya kuweza kumchagua nani. Kwa hivyo hata kwa mujibu wa nadharia ambayo ni nadharia tu shura, kwamba nadharia kuteua uongozi kwa shura, kwa Yazid haikufanyika. Kwa hivyo bitali kama haikufanyika, yani uongozi wa Yazid haukuwa uongozi wa kisheria, haukuwa uongozi sahihi. Na ndio maana kwa sababu kama hiyo wanakuja na baadhi ya mubarirati na baadhi ya mambo ambayo yanaweza kusaidia kuonesha kwamba uongozi wa Yazid ulikuwa nini. Ndio maana utaona kwamba yajibu ta'ati al-wali hata law kana wusulihi la sulta bi sifki dam bi sayf bi sayf. Yaani kwa sababu unatakiwa umtii kiongozi hata kama amefika katika uongozi kwa kuua watu. Ima kwa kuchaguliwa, ima auwe watu kwa nguvu, ima afanyiwe shura, ima yote haya ni mambo ambayo yanathibitika kiongozi. Wao baadhi isipokuwa tunas. Sisi tunasema la binnas. Kwa hivyo kwa mujibu wa nadharia ya nadharia ya pili kwamba al-imama binnas bishura ni kwamba tunakuta kwamba shura haikufanyika kumteua nani? Yazid. Kwamba Muawiya hakuweza kufanya shura kwa sababu alikuwa anajua kabisa wazi kwamba watu hawezi kukubali Yazid. Nani atamkubali mlevi? Hawezi kukubali mtu kwamba mlevi ndio aje awe kiongozi wa nini? Wa Islam. Kwa hivyo sasa tukijibu, tukirudi katika mkutasari wajibu la kwamba kwa nini al-Imam al-Hussein hakuweza kufanya mapinduzi kipindi cha nani cha Muawiya, ni kwa sababu ya mkataba ambao uliokuwa na agano ambao lilikuwepo baina yake baina ya al-Imam al-Hassan na Muawiya, ambapo moja katika makubaliano ni kwamba ni mpaka Muawiya atakapokuwa amefariki ndio uongozi utaweza kufika ima kwa al-Imam al-Hassan kama atakuwa hai, akiwa amefariki uende kwa Imam al-Hussein alayhi salam. Kwa hivyo baada ya kuwa amebariki amefariki al-Imam al-Hassan, kwamba al-Imam al-Hussein asingeweza kufanya chochote kwa sababu ni kinyume na makubaliano ambao waliokuwa wamekubaliana wao kama wao. Naam. Lakini pia kuna nukta nyingine ambayo pia inatajwa kwamba Muawiya alikuwa anajaribu kudhihirisha Uislamu na vitu kama hivyo. Lakini mimi nadhani kwamba nukta ya msingi ilikuwa ni hii kwamba mkataba ulikuwa bado upo. Kwa hivyo lazimika aweze kuwa multazim na ule mkataba ambao waliokuwa wamewekezana baina ya al-Imam al-Hassan na Muawiya. Kwa hivyo tukirudi katika madai na Muawiya mfano. Tukirudi katika nukta ambayo tunazijadili kujaribu kudurusu jamii. Moja katika mambo ambayo tulikuwa tunayasema aliyokuwa akiyafanya Muawiya ilikuwa ni hiyo kumlani nani? Imam Ali, ambapo tumeona moja katika mambo ambayo alikuwa amewekwa ni kwamba al-Imam Ali alikwenda kufanya nini? Kuchumbia kwa Abi Jahl. Yaani Imam Ali amefikia hatua, angalia watu walivyokuwa akiweka hadithi hata kujaribu kudurusu shakhsia ya mtu wanashindwa kuidurusu. Vitu vingine inakuwa unakuta kama haviingii hata akili, ni kwamba mtu kama al-Imam Ali anakwenda kumtaka nani? Binti ya duu ya Mwenyezi Mungu. Ambapo aya za Qur'ani ni swarihi. Aya za Qur'ani ni swarihi kwamba huwezi kumuoa mushriki. Huwezi kumuoa mushriki. Wala tankihul mushrikati hatta yu'minu. Imam Ali anaenda. Kwa hivyo Imam Ali hata aya za Qur'ani hazijui. Anakwenda kutaka mtoto wa nani? Wa Abu Jahl. Wa Abu Jahl. Abu Jahl ambaye ni mushrik. Qur'ani inasema kwamba msiwaoe washirikina. Allahu Akbar. Naam. Msiwaoe washirikina, Qur'ani inasema mshirikina msimuoe. Nahi. Inakataa, inaharamisha kwamba uwezo kwa muoa mushrik. Lakini wao wanakuja kuweka hadithi za namna hii kwamba Imam Ali alimpenda mushrik. Alimpenda binti ya mushrik. Ndio. Akataka bali zaidi ya hapo. Si kwamba tu alishia tu kumpenda, alienda kumchumbia binti ya nini? Ndio. Ya mushrik. Yaani Imam Ali anakwenda kinyume na mafunzo ya nini? Ya Qur'an. Wal iyad billah. Wal iyad billah. Ambao wao wenyewe wanakiri kwamba Qur'an ni natiq huyo. Qur'an ni natiq. Lakini zaidi hapo wanakiri kwamba wanasema karramallahu waji wakiwa na maana kwamba hakuwahi hata siku moja kuabudia sanamu. Wala leo hii mtu ambaye hakuwahi kuabudia sanamu anataka kuoa mushrik. Subhanallah. Zaidi hapo mtume anaghadhibika. Anamwambia kama unataka kuoa sawa, sina shida, lakini binti yangu lazima ufanye nini? Umwache. Kwa sababu binti yangu hawezi kuwa nyumba moja na nani? Na binti ya duu. Na binti ya duu Mwenyezi Mungu. Ndio. Subhanallah. Angalia mambo ambayo waliokuwa wanafanya. Wadhu al-hadith ambazo hadithi hizi zilikuwa zikiwekwa tunazigawa katika sehemu mbili. Hadithi ambazo ziliwekwa kwa maslahi yake na hadithi zingine ziliwekwa dhidi ya al-Bayt alayhim afdalu salatu wassalam. Na kwa kumalizia tu ninasema ndio maana al-Imam Ali akasema nazalani dahara hatta yuqalu hadha Ali wa hadha Muawiya. Kwamba zama zimenishusha kiasi kwamba watu wananipimbanisha mimi na nani? Na Muawiya. Na Muawiya. Mambo ambayo kwa kweli yanasikitisha, mambo ambayo yana. Kwa hivyo kwa mukhtasar, sasa anayemjua Muawiya ni nani
na akaja akamwangalia Ali ni nani. Ni nani? Bila kiasi kwamba aje aseme kwamba huyu ni ampimanishe Imam Ali na nani na Muawiya. Kwa hivyo muktasar wa mpaka hapa ni kwamba moja katika siasa ambazo alizokuwa akizitumia Muawiya ilikuwa ni siasa moja, siasa ya kamo, siasa ya kuvitisho na kupora mali za watu. Siasa namba 2 ilikuwa ni siasa ya kueneza ukabila, kuamsha hali ya ukabila baina ya maswahaba. Lakini siasa namba 3 ilikuwa ni siasa ya kuweka hadith, na siasa namba 4 ilikuwa ni siasa ya kulani na kumlani al-Imam Ali, lakini pia na kumshusha al-Imam Ali ili aonekane kuwa ni mtu asiyokuwa na makamu ya aina yoyote, ambapo tunaona athari zake mpaka leo. Athari za kumlani al-Imam Ali zipo, na kumchukia al-Imam Ali mpaka leo zipo. Kiasi kwamba wewe ukionekana kwamba ni mfuasi wa al-Imam Ali ni tatizo na ni kosa na ni kafiri na unatoka katika Uislamu, kwa sababu hii ndio siasa ambayo aliyokuwa ameiweka Muawiya. Kwa hivyo hii ndio jamii ambayo aliyokuwa kiishi al-Imam al-Husayn. Hii ndio jamii ambayo aliyokuwepo. Sasa baada ya kuwa Muawiya ameondoka na baada ya kuwa ametengeneza mazingira haya. Ndio. Mazingira ya watu kutokuwa na matashi. Mazingira ya watu kuwaona Ahlul Bait kuwa ni watu wa kawaida. Sasa namuweka baada ya kuwa iko katika baada ya kuwa amefariki. Ndio. Amekufa, ametoweka katika dunia, anamuweka sa mwanaye, anaandaa mazingira kabla ya kufariki mwanaye ndio awe kiongozi. Kwa hivyo hii ni jamii ambayo iliyokosa matashi, jamii ambayo ni yenye uoga, jamii ambayo ina umaskini. Katika Baitul Mal mali zinagawiwa kwa kuangalia wale ambao ni wafuasi wa Muawiya, hawapewi wafuasi wa Muawiya, hawapewi pesa, kwa sababu lazima ubakie na njaa ndio utukimbilie. Utukimbilie, ahsantum, jaa ya kalbaka yutiika. Kwa hivyo sasa hii ndio hali ya zile nafiki katika uongozi. Kwa hivyo sasa jamii namna hii al-Imam Ali anataka watu wakumnusuru, na ndio maana hakuweza kupata watu wakumnusuru kwa sababu ya jamii hii ambayo iliyokuwa imeoza. Kwa hivyo sasa tunaporudi katika maneno haya, nadhani tunataka moja tu Sheikh ala kulli hali. Nadhani sasa tukirudi katika maneno ya al-Imam Hussein anaposema kwamba inna dunya qad taghayyarat, qad taghayyarat, anakusudia jamii hii ambayo iliyokuwa imekosa matashi. Ndiyo. Jamii ambayo iliyokuwa inamuona inaona Ahlul Bait kuwa hawana fadhila zozote mbele ya Mwenyezi Mungu. Jamii ambayo inaona kwamba inamuona Imam Ali kwamba anafikia hatua kutaka kuoa mtoto wa mushriki, mtoto wa asiyekuwa Muislamu, mtoto wa mshirikina ambaye hanaamini Uislamu, haamini Uislamu. Lakini zaidi ya hapo, si katika Ahlul Kitabu, labda pengine unaweza kusema kwamba Abu Jahal alikuwa ni katika nini, katika Ahlul Kitabu. Kwa hivyo hii ndio jamii ambayo iliyokuwepo, ambayo iliyokuwa ameitengeneza Muawiya, ambaye athari zake mpaka leo tunafanya nini, zinaonekana. Kwa hivyo sasa tukirudi sasa katika maneno ya Imam Hussein, inshaallah taala katika kipindi kijacho tutajaribu kudurusu sasa ile jamii na kuangalia kwamba ni mambo gani ambayo tunaweza tukajifunza kutokana na mambo kama haya, hizo ishara nazozifanya, hizo ishara ambazo anazoziashiria Imam Ali, ili tuweze kufaidika vizuri na kuweza Imam Hussein na kuweza kuona kuweza kupata muamko katika maisha yetu ya kila siku na katika maisha yetu ya leo ambayo tunayaishi. Insha Allah taala katika kipindi kijacho tunaweza kutoa ufafanuzi zaidi insha Allah. Shukran sana shekhe. Na mpendwa mtazamaji, tuagane kufikia hapa, tumefika tamati mwa kipindi chetu cha siku ya leo. Jina langu kama kawaida ni Hassan Roki, na mgeni wangu katika studio zetu hizi ni Sheikh Rehani Yasin kutoka kwetu fi amanila. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.